Juzi Inspector General wa polisi mpya aliyochaguliwa bwana Jafet Kohome alisema kwamba nimepeana muda wa siku 30 wale wenye bunduki haramu wazirudishe. Hilo linakuridhisha kama mbunge? Mimi kusema kweli mimi siwezi ridhika na hiyo, manake sio mara ya kwanza nimesikia serikali wakizungumza, yani tunasema kwa kimombo talking tough. Mpaka nione hiyo ikitendeka siwezi nikaridhika. Mara nyingi tumeambiwa kwamba watachukua zile bunduki haramu, watazipokonya wale wahuni zile bunduki, lakini kila kuchao tunaona bunduki haramu ikitembea kila mahali, haswa katika maeneo tunakotoka sisi. Nikikwambia ukitoka maeneo kama nakotoka mimi, kila siku ukiwa hai ni kwa neema ya Mungu. Kweli. Manake bunduki zimekuzingira kila mahali. Kwa hivyo mpaka mimi nione Inspector Generali ile hatua atashukua kuhakikisha kwamba hizi bunduki zimeweza kunaswa kutoka kwa mikono ya wale wahuni, mimi hiyo sio jambo la kuniridhisha hata kidogo. Mimi naona ni mazungumzo tu. Na kuna swala moja mheshimiwa linajitokeza, umezungumza kuhusiana na swala la ufugaji ama mifugo. Na kuna wale ambao labda wanahisi kwamba hizi silaha za bunduki pengine zitasaidia kulinda mifugo yetu kutokana na adui. Sijui swala hili tunalizungumzia vipi. Lakini tazama hivi. Hauhitaji bunduki ili kuweza kulinda mifugo wako. Manake katiba ya Kenya yatuhakikishia kwamba usalama wa kila Mkenya na mali yake ni shughuli ya serikali. Sio shughuli ya wewe binafsi kujilinda, ni haki yako ya kikatiba kulindwa na serikali yako. Kwa hivyo mimi siamini kwamba kwa sababu niko na mifugo wengi lazima nikuwe na bunduki ya kulinda ya mifugo. Tena tukisema kulinda kutokana na adui, adui ni nani? Hamna jeshi kutoka nchi ya nje ama wanaharamia ambayo wanatoka nje ambayo wanakuja kukutishia usalama wako. Wale tunasema ni maadui, ni jambo la kusikitisha sana, ni ndugu zetu, ni watoto wetu, ni majirani wetu. Kwa hivyo nafikiri kuna jambo ambalo halijafanywa vizuri ili kuweza kutatua swala la usalama.